Dakika sasa dakika ni ya 40 baada ya saa 3 kamili asubuhi siku ya 23 Agosti mwaka 2024 ni siku ya Ijumaa na hapa tuna ugeni wametutembelea jirani zetu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa na tunapenda kuzungumza hasa kuhusiana na mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 na kama muda utaturuhusu basi tutapiga story kidogo kwa simu kama una maswali, shauri na mambo mengine kupitia 0262701116 wafanya biashara mahala penu hapa maana tumekuwa na maneno mengi kweli yamekuwa kizungumzwa na nina timu kubwa kweli kweli hapa lakini wazungumzaji ambao watatusaidia kutupa angalau ufafanuzi na mambo ni matatu kuhusiana na mabadiliko ya sheria hizi za kodi kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ni watu wawili Godson Galaxy Msukuru ambaye ni afisa msimamizi wa kodi pia yuko Lamek Ndinda ambaye yeye ni afisa mkuu msimamizi wa kodi na mimi ni Yohana Mombele. Jamani karibuni sana. Asante sana. Habari za TRA? Tunashukuru. Tuko vizuri kabisa. Kuna kipindi tulikuwa tunakimbizana kweli ma task force nini wafanya biashara kukimbia. Kimbia naona kuna mabadiliko makubwa kongole kwa hilo. Mko kwenye kuzungumza zaidi ni kitu kikubwa na tunategemea kuona majadiliano zaidi yakichukua nafasi ili kuwezesha wafanya biashara kuwa huru. Kabisa. Na tena uzuri ndugu Yohana kila wakati tunakutana nao kufanya biashara. Safi kabisa. Kwa wenye kero, wenye kero, changamoto. Na majukumu tuliopewa mamlaka ni majukumu yetu yale ya kukadiria, kukusanya, kuhasibu fedha serikali na kuishauri serikali kwa ajili ya mabadiliko ya sheria na kuboresha sheria. Okay. Vizuri sana. Godson, kuna la kuongeza hapo katika mabadiliko haya pindi ambapo yanafanyika? Hapana, kwa sababu kimsingi kimsingi ndugu Yohana mahitaji ya mabadiliko ya sheria si sheria zote zinabadilika. Ni zile zinazoonekana kwamba zina haja ya kubadilika na zina manufaa kwa wafanyabiashara na wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kiuchumi. Okay. Na ni nini ambacho kinakuja kuonesha kwamba hapa panastahili kuwapo mabadiliko? Kikubwa panapo stahili ni maoni. Tunakuwa na maoni ya wafanyabiashara, lakini pia mamlaka mapato tunakuwa na tafiti mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanya. Tuna idara yetu kabisa ya tafiti na mipango. Okay. Kuangalia. Lakini pia mabadiliko ya teknolojia. Sawa. Kama sasa hivi kwenye sheria tuna kitu tunaitwa digital content. Hii inafanya nini? Digital content yani ni maudhui ya kidigitali. Okay. Kwa sasa hivi tunajua vijana wengi wanajiajiri kwa kutengeneza zile digital contents yale maudhui. Kwa hiyo yale sasa kwa sasa hivi kama atalipwa basi kuna kiasi cha 5% ya kodi ambayo watatuzuia kutoka pale. Haya, wale ambao tunaposti vitu vyetu huko Instagramuni tumefikiwa. Bana tutazame kidogo. Kwa mwaka huu 2024-2025 ni sheria zipi ambazo zimefanywa maboresho japo kwa utangulizi? Sheria ambazo zimefanywa maboresho tunayo sheria ya kodi ya mapato. Lakini pia zipo sheria kama sheria ya kodi ongezeko la thamani. Sheria ya vyombo vya moto. Kwa hiyo zipo sheria kama 17 ambazo mamlaka tunazisimamia zimefanywa maboresho. Na angalau japo kwa kutazama tu kwa kina chake kuona ni namna gani ambavyo haya maboresho yanakwenda kuguswa tuangalie mna hasa kwenye matarajio. Twende kwenye matarajio. Maana hizi sheria zilipokuja kubadilishwa kuna picha ambayo tumeshaitengeneza. Yes. Kwamba tunataka tufike pale. Pale. Yes. Natarajia kukusanya kiasi gani cha fedha kwa mwaka 2024? Mamlaka mapato Tanzania kwanza tukianza na bajeti kubwa ya serikali ambayo ni trilioni 49.35. Lakini katika hiyo trilioni 49.35 mamlaka mapato Tanzania tunatakiwa tukusanye trilioni 30.40. Na tuseme mamlaka mapato tukusanye. Tunachosema sisi wananchi tumepewa portion hiyo kwa pato letu la ndani kukusanya hiyo trilioni 30.4. Kwenye hii 30.4 hii tunazungumzia kwa nchi nzima. Hiyo ni kwa nchi nzima kwa maana ya pato la ndani. Pato la ndani ya nchi nzima. Yes. Okay. Na kimkoa pengine mnaweza kukidokeza? Kimkoa kama mna target ambayo mmewekea. Kimkoa kinachofanyika baada ya target kuwepo ndipo tunagawanya kimkoa kulingana na hali ya uchumi, ya mkoa hili. Kwa hiyo kwa hiyo ya mkoa nadhani tutakuja baada ya kugawanya vizuri kuwekwa sawa sawa. Sawa basi ya mkoa tutakuja. Okay.
Godson, ni aina gani ya msamaha ama nafuu ambayo inapatikana kwenye sheria ya fedha mwaka 2024-2025? Tunasema kuna mabadiliko, lakini kumbe yanafeva kundi fulani dogo tu, sisi wengine tunapitwa. Ni aina gani ya msamaha ama pengine nafuu ambayo tunaweza kupata? Naam, ndugu Yohana, ni misamaha mingi, lakini kwa kutaja michache ambayo kwa kweli inatija kwa wananchi. Kuna eneo la vifaa vya kilimo. Hilo eneo limekumbukwa na serikali, imeona haja ya kuweka msamaha kwenye vifaa vya kilimo, ambapo imejumuisha kifaa kinaitwa pawatira. Pawatira ni kwa wakulima wanazijua hizi. Ni vitrekta vidogo hivi vinatumika sana kwenye kilimo cha mpunga huko na mahindi ya lakini pia kwenye msamaha kwenye wazalishaji wa mafuta. Kwa mafuta ya kula. Sasa wao wameongezewa kipindi cha mwaka mmoja wa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani. Ambapo mafuta hayo ni yale yanayozalishwa kwa mbegu za ndani, kwa maana ya alizeti zetu tunazozilima, karanga. Kwa hiyo zile mbegu zinazotupa mazao yanayotupa mafuta ya kula, hao wamepewa msamaha au unafuu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Okay. Lakini na hiki samahani. Kipindi cha mwaka mmoja ni kwa 100%. Ama kuna punguzo. Tunasema wamepewa unafuu kwa sababu kodi yao ya ongezeko la thamani wao watachajiwa asilimia sifuri. Unajua kuna asilimia 18, lakini pia kuna asilimia sifuri, nayo ni kodi. Kodi. Ndio. Kwa hiyo kuna wenzetu wengine hawa ambao wanajishughulisha na uzalishaji wa mbolea. Tunafahamu wakulima wanatumia mbolea maeneo mengine ambayo inatuletea tija kwenye kilimo. Kwa hiyo wao nao pia wameongezewa kipindi cha mwaka mmoja msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha sifuri pia. Okay. Naam. Okay. Lakini msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vya ujenzi. Ndio. Wenzetu wanaojishughulisha na ujenzi, vifaa vile vya ujenzi tunajua ni gharama kubwa. Yes. Kwa serikali imeona ili kuweka miundombinu vizuri, imeweka msamaha huko kwenye vile vifaa vya ujenzi. Watu wanaofanya ujenzi na nini, angalau wakutane kidogo na punguzo kabisa. Ili pia kuunganisha hii mikoa yetu na shughuli zote za kiuchumi iweze kusafirishwa kwa urahisi na usafiri kwa wananchi uwe ni rahisi zaidi. Vizuri sana. Na hapo serikali imeweka msamaha kwenye hilo eneo ili wananchi waweze kupata chai kwa urahisi, na imesisitiza kwamba msamaha huo uwe kwa wale wanaozalisha chai ya ndani, kwa maana ya chai yetu ya ndani inayolimwa Mfindi. Hao wanufaika na msamaha huo. Uweka wepesi kwa wananchi kupata hiyo chai kwa urahisi, lakini kuweka soko kwa chai ya ndani. Sawa. Mamlaka za maji zinaguswa vipi na msamaha huo? Mamlaka ya maji imesamehewa, imepewa msamaha kwenye vifaa vya kusambazia maji. Lengo la serikali hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kwa urahisi, iwe rahisi kwa wale wenzetu kwenye mamlaka za kusambazia maji ziweze kuwasambazia wananchi kwa wepesi zaidi, kwa maana ya kupunguza zile gharama. Sawa. Kwenye masuala ya mazao ya nyuki, nyuki wanapata vipi bahati hapa? Na hapa Iringa tunajua kuna watu watakuwa wanashughulika na hii kitu. Yes. Unajua misamaha hii inalenga kwenye shughuli za kiuchumi ambazo zitakuwa na tija ya moja kwa moja kwa mwananchi. Na hapa serikali imeweka jicho kwa wale ambao wanashughulika na shughuli za kiuchumi nayo husisha zao la nyuki. Okay. Sekta ya nyuki, ili wapate wepesi wa kuzalisha hayo mazao na wananchi waweze kuyapata kwa urahisi. Hata sisi tukisikia msamaha wa VAT kwenye magari bwana, tunahisi sasa wote hapa tunaenda kuneemeka. Hizi VAT kwenye magari ambayo yanatumika kwenye ujenzi wa barabara, tunamaanisha magari yapi? Haya, pia tunayo wale magari makubwa kabisa ambayo tunajua kuingiza ni gharama sana. Faili vya ujenzi wa barabara, hasa yale magari makubwa. Yes. Kwa hiyo ndio hayo yamekusudiwa. Ndio yaliyoguswa. Na lengo kubwa ni lile, kurahisisha ujenzi wa barabara, miundombinu yetu. Kwa hiyo yale unapoingiza nchini na hata kuwa na kodi ongezeko kwa thamani. Kwa hiyo kale pa kutembelea kangu unapigwa vile vile. Lakini nimeona pia kuna msamaha wa VAT kwenye magari pamoja na vifaa ambavyo vinatumika na wanajeshi, jeshi la wananchi, baada ya idhinisho la waziri wa ulinzi na nini. Natamani tuone kidogo tu unafuu wa kodi ya zuio ile 5% huku ambako angalau kwenye soka
inaenda kuleta unafuu kidogo. Watu wa michezo nao waone wanaguswa vipi, japo kwa ufupi tu kwa uchache. Hapo kwenye jeshi la wananchi tuanzie juu pa, tunafahamu kabisa sote tunahitaji ulinzi. Yes. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni amiri jeshi mkuu. Yeah. Na biashara zetu, shughuli zetu za kiuchumi zinahitaji amani. Isipokuwepo amani, maana yake hatuwezi kufanya hizo shughuli. Sasa wanajeshi wetu wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa sehemu salama ya kufanya shughuli za kiuchumi, uwekezaji, na hivyo sasa serikali kaona kuna haja kabisa ya kuweka msamaha kwenye vifaa vinavyotumika na jeshi la wananchi, ikiwemo magari na vitu vingine vyote vinavyotumika na wanajeshi, ili waweze kufanya kazi yao vizuri zaidi. Na hizi biashara zetu ziweze kufanyika kwa amani na nchi yetu iweze kuwa sehemu ya amani kabisa na salama kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Sawa sawa. Mambo ya soka kwenye upande wa TFF kulikuwa na mrabaha ambao walikuwa wanaulipa. Sawa. Wao ile fedha walikuwa wanapokea walikuwa wanalipa 15% ya mrabaha. Lakini sasa kwa sheria mpya wamepunguzwa mpaka 5%. Na lengo kubwa ni lipi? Basi kile kiasi ambacho wamepunguziwa ili kiweze kuboresha mambo yetu ya soka. Lakini si soka tu, kwa maana ya vyama vyote vya nini? Pale vile vyama vyote vya michezo ambapo wakipokea mrabaha basi wana sasa watatozwa 5%. Na kama tunafahamu AFCON ndio hiyo inakuja, kwa lazima maboresho wafanye nini? Waweke mambo sasa. Mambo ya biara na nini sisi tunazungumza. Tena yapo biara hapa pia. Hata uingizaji wa vifaa vile vyote vinavyohusiana pia. Punguzo kidogo. Hata lipa kodi ongeza kwa kamati. Hiyo ni sauti ya Lame Kindinda ambaye ni afisa mkuu msimamizi wa kodi kutoka mamlaka mapato Tanzania TRA mkoa Iringa. Tumetembelewa hapa lakini pia Godson Galasi Msukuru yuko hapa afisa msimamizi wa kodi. Mimi ni Yohana Mwambele, bado tunaendelea tutazame hasa ni vyanzo vipi vya mapato ambayo yanatokana na kodi ambayo vimengwa kwenye sheria ya fedha. Asante sana Gayana. Vyanzo ambavyo vimewekwa, tunacho chanzo cha kwanza ambacho tulisema kuhusiana na maudhui ya kidijitali. Yes. Ambao sasa mtu anapolipwa basi tutazuia 5%. Yule anayemlipa anatakiwa azuie. Lakini anapouza zile mali za kidijitali, ile digital assets, mfano mtu ana peji yake ameamua kuiuza, pale anapouza kipato anachokipata kitazuiwa 5%. Kama chanzo. Kwa ni kama ni biashara ya kawaida ndiyofanywa malipo ni 5%. Lakini kama anaiuza peji yake ya 5%. Lakini pia tumeweka kodi ya zuio ya 10% kwa wale wanaokodisha vifaa vya ujenzi. Sasa najua unapojenga majengo makubwa au unapojenga barabara, kuna watu ambao wanakodi vile vifaa. Kwa hiyo yule kabla ya kulipwa inatakiwa izuiwe 10%. Lakini pia tunayo pia kodi ya zuio pia kodi ya ushuru wa bidhaa ya 10% kwa matangazo yale ambayo yana husiana na mambo ya michezo ya kubahatisha zile betting. Kwa sasa tumeweka 10% kwenye matangazo ambayo analeta. Mfano ataleta hapa tangazo Ibon FM, akileta tangazo lake labda mnamtoza 500,000, basi itakuwa 500,000 na shilingi 50,000. Unaona kama sehemu ya kodi. Ile shilingi 50,000 ni sehemu ya kodi. Kama tunavyofahamu sasa wengine wameamua kujiajiri kwenye betting. Kwa hiyo serikali kodi si kukusanya tu na kuzuia pia. Kwa kwenye eneo hili tunzuia. Lakini pia tumefanya marekebisho baadhi kwenye jedwali letu la zile kodi kwenye magari. Sawa sawa. Magari yanayosafirisha abiria. Kwa hiyo tumeweka pale, kuna sehemu moja ambayo ilikuwa 550,000 wale abiria. Kwa sasa abiria kati ya 16 mpaka 30 watalipa 650,000. Lakini wanaosafirisha abiria wasiozidi 15 kwa mwaka watalipa 250,000. Na pia kama jedwali linavyoonyesha hapo. Sawa sawa. Tukitazama mambo maalum ambayo yamejitokeza kwenye sheria ya fedha ya 2024 tupo kwa ufupi tu na Bwana Godson. Na Bwana Yohana hapa, ni mambo mbalimbali yamejitokeza. Lakini katika eneo hili kubwa lililojitokeza hapa ambalo ningependa wananchi wajue ni kuanzishwa kwa jukumu la mjumuishaji makasha. Mchaji makasha maarufu kama cargo consolidator. Sasa huyu amepewa jukumu kwamba akijumuisha makasha, kwa maana ya wanaoagiza mizigo. Kuna wale wenzetu ambao wafanyabiashara, kwa mfano wa Iringa, wafanyabiashara 10 wanaweza kumtumia mtu mmoja kuagiza mzigo wao nje. Sasa kupitia timu ya mtu mmoja. Okay. Lakini sasa huyu anayejumuisha hayo makasha yao ya watu 10 amepewa jukumu la
kuhakikisha kwamba mzigo ukifika bandarini yeye anautoa, lakini anapewa jukumu la kuwagawanya kwa timu zao. Okay. Na kwa kuzingatia sheria zote zinazosimamia uingizaji wa mizigo bandarini, atawagawia mzigo wao kwa kila mmoja kwa mzigo wake kwa timu yake. Lengo hapa ni kupata zile taarifa za kila mmoja ili kodi iweze kutozwa kila mmoja kadiri ya mzigo wake alioingiza. Okay. Ndio. Sio kwa ujumla. Ndio. Yeah. Sawa sawa. Na hii pia na hii pia corona ilikuwa na shida wakati wa nyuma. Kwamba ilikuwa mtu ameagiza mzigo toka nje. Kumuuliza nyaraka za kuagizia mzigo hana. Anasema alituagizia mtu mmoja. Kwa hiyo sasa hivi sasa yule mtu mmoja anayeagiza kwa niaba ya wengine, kila mmoja atampa nyaraka. Atamgawia. Yeah. Kwa hiyo ina maana kila mmoja atawajibika kwa mzigo alionao. Muda hapa mambo na Yohana labda tusiache hiki kitu kwamba yule mjumuishaji asipofanya hilo jukumu kwa mujibu wa sheria, yeye amepewa adhabu ya 30% ya thamani ya mzigo ule wa forodha. Kwa hiyo na sisi hatupendi kwenye adhabu hapo. Ni vizuri anayefanya hiyo shughuli ya ujumuishaji basi ahakikishe na upande wa pili wa kuwagawanya kwa timu zao anafanya hivyo ili kuepuka ile adhabu ya 30%. Vizuri sana. Muda wetu nao umekwisha kabisa, lakini angalau basi tupate wito kwa walipa kodi, lakini tupate nambari za simu. Zile simu ambazo pengine itakuwa zije hapa basi mpigie moja kwa moja na mwasaidie watu. Najua mna vitengo vyenu vya huduma kwa wateja na mambo mengine. Tunawaambia walipa kodi. Asante sana Kaiwana. Tunawaambia walipa kodi wahakikishe wanapouza bidhaa au wanapotoa huduma wahakikishe wanatoa risiti halali ya EFD. Sama, lakini pia wanunuzi tunawasii na wananchi kwa ujumla. Unaponunua bidhaa hakikisha unadai receipt. Lakini pia kama utapata changamoto yoyote, tunazo namba zetu. Naweza nikazitaja kwa haraka haraka. Ni 0800 750075 au 0800 780078. Au watembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo huko kote. Na haya matilio yote yanapatikana kwenye mitandao kule. Wakati Godson akija kutupa neno la kuaga, nataka nizirudie hizi namba. Nambari ya kwanza ni 0800 750075. Nambari ya pili ni 0800 780078. Nambari ya mwisho ni 0800 110016. Godson, nakumalizie. Kama tulivyozungumza mwanzo, sisi tuko kujenga mahusiano ya karibu zaidi na mlipa kodi. Na kwa kufanya hivyo tumeweka milango wazi kwa mfanyabiashara yeyote anayekwama popote kuhusiana na sheria za kodi au ulipaji wa kodi. Milango iko wazi na meneja wetu wa mkoa na meneja wote nchi nzima wako tayari kuwasikiliza wafanyabiashara kwa changamoto yoyote au maulizo yoyote popote wanapokwama kuhusiana na kodi. Wanakaribishwa sana.